kina please wa shika mza kimbo anaipiga kwa uzuri hivyo basi watakuwa wanaibuka washindi wana siso kama ama itakuwa ni yamushi anakuja kuipiga siso anapoteza kile kile kimo ambacho Kasimu kutajia siku zote anapoteza namna gani hapa walianza kwa mapema kuweza kutufresha kwa ile michongo yao lakini kwa sasa kasi mwanaanza kuzipiga fifu wa fifu tu fifu huyo chiza ambayo anatumia ni kama tapoteza na mzee kazi huyu naye aweza kapoteza huyo chiza ambayo lakini mbwa ame pale penalty safi korki kule kabisa haya namna ya kuweza kuishangilia umeiona asante sana pia mwana habari Konto hizo anasonga na zihesabu hatua ni kwanza ya pili anakuja kuipiga kipa alikuwa anaona lakini ule uzito wa mchezo Kasim tuambizane anakuja kuchanja penalti funga penalti nzuri pale golikipa nzipia pika penalti imetulia tungoje tuone penalti ambayo itakuwa ni penalti ya kwanza ya wageni kutoka Siso kule kaunti ya Kericho. Chika ndani penalti ya kwanza wana UDA. Okay, penda waite kisi wazee. Jezi nambari 10. Kuja kuichonga penalti ya kwanza. Ana ushika shika ule mpira, ile ngozi kuitia kwenye kile kitone panapofaa. Kisha kingoja kipenga cha mwamuzi. Tukoje tuone kama atakuwa analifunga ama itakuwa namna gani. Hapa Amiru Semene itakuwa ni Jafeth Nyakunde. Ama itakuwa ni mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Zamu sasa ya Cheruiyot. Anaipiga nzuri tu sana.